Kwa fans na naweza waambia kwamba hali imekuwa jinsi ilivyo na tena tutarudi tena mara nyingine kujipanga vizuri. Umebakisha mechi yote? Moja pale tumepanga na mechi moja kati ya Andare School ya Uganda. Inayo umuhimu wote kwako katika kuwa katika nafasi ya medali? Yatategemea na hizi michezo zingine zitaendelea namna gani. Sasa mchezo ambaye inaendelea kuendelea hivi punde kati ya St. Anthony na Kakungulu, tuone matokeo yatakuwa namna gani. Safi, tunakutakia heri katika mechi inayofuata. Asante sana.